Assalamualaikum, karibuni tena kwa Cookcamp. Na leo nitaendelea pale tulipoishia video iliyopita ambapo tulikuwa tukizungumzia mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza ufugaji wa kuku. Stay tuned. Karibu. Leo nitazungumzia swala zima la research, ujenzi mabanda bora pamoja na idadi ya kuku unapaswa kuanza nao. Katika video iliyopita tulizungumzia unapaswa kuwa na elimu ya ufugaji wa kuku. Pia unapaswa ujue kwamba utakuwa kwa karibu na kuku wako na karibu na kuku wako ili kufahamu changamoto unaweza kukabili. Pia tulizungumzia swala la kujitoa. Unapaswa kujitoa na kukabiliana na changamoto yoyote itakayojitokeza mbele yako. Leo tutaendelea. So please, kama wewe ni mpya kwenye channel hii, naomba usubscribe na ubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kila ninapokuwa video mpya. Katika research nitakufanya utafiti kwamba soko linahitaji kitu gani. Usije ukafanya kitu ambacho hakina soko. Nitakuwa ufahamu soko lako linahitaji nini. Kama soko linahitaji kuku wa nyama ama linahitaji mayai, na kama linahitaji kuku na mayai vyote kwa pamoja, unapaswa kufahamu kwamba ni kuku wa aina gani ama ni mayai ya aina gani. Kama ni mayai ya kienyeji, mayai ya kisasa, na kuku vile vile kama ni wa kisasa ama ni kuku wa kienyeji. Pia unatakiwa kujua bei, kwamba bei itakidhi ama bei, ukiuza kwa bei hiyo ambayo iko sokoni, ina faida, inalipa, ili usije ukawa unafanya kitu ambacho hakina faida. Kitu cha pili ni ujenzi wa banda bora. Banda bora ni lipi? Banda bora ni lile ambalo litaruhusu mzunguko wa hewa kuingia na kutoka. Na pia banda bora lile ambalo litakidhi mahitaji ya kuku au idadi ya kuku. Banda likawa dogo alafu kuku ni wachache ni banana, itasababishia msongo wa mawazo, itasababishia stress, kaji itapungua na ukuaji kwa ujumla. Kwa hivyo vipimo unavyotakiwa kuvizingatia katika ujenzi wa banda. Kama unafuga kuku wa kienyeji, basi square mita moja ya banda utaweka kuku nane. Na kama unafuga kuku chotara, square mita moja ya banda utaweka kuku watano. Na kama ni kuku wa mayai, square mita moja utaweka kuku nane. Na kama ni kuku wa nyama, basi square mita moja ya banda utaweka kuku kumi. Kwa hiyo itasababisha kuku watakuwa wakitembea kwa uhuru, watakuwa nafasi ya kujiachia, kukimbizana hapa na pale, ili kurahisisha ukuaji wao na uzalishaji kwa wingi. Na kitu kingine ambacho huwa sana tazungumzia leo ni idadi ya kuku unaopaswa kuanza nao. Kuku unatakiwa kuanza nao, unatakiwa kuanza na idadi ndogo ya kuku. Usije ukaanza na idadi kubwa ya kuku na wakati hakuna unalifahamu kuhusiana na kuku. Ni vyema ukaanza na idadi ndogo ya kuku ili upate kujifunza zaidi, ukajua changamoto, magonjwa yanayowakabili, dalili za magonjwa, dawa gani za kuatibu. Ukishafahamu vitu hivyo, basi ndio unaweza ukaongeza idadi ya mradi wako kwa mradi kwa mkubwa. Lakini kama hufahamu chochote na ukaanzisha mradi mkubwa, basi utafeli. Utafika mahali kwa sababu utakatisha tamaa mapema. Lakini kwa sana wachache, watakusaidia wewe kujifunza na kujua zaidi changamoto unaweza kabili na jinsi unaweza kuzitatua. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwako. So kwa jumla, vitu unavyotakiwa kuvifahamu nadhani utakuwa umeshaelewa, na nimekupa mwongozo kwa namna moja ama nyingine. Na naamini kama utajianzisha, basi angalau kidogo umepata mwangaza wapi pa kuanzia na nini cha kufanya. So guys, try and fail but don't fail to try. Hakuna kitu kilichoanza tu ili kikafanikiwa. No. Kila kitu kinaanza, kina changamoto ndio zinakufanya wewe ufike mbali zaidi. Hata mbuyu unaweza kama mchicha, ukapitia changamoto mbalimbali, jua, mvua, upepo mkali, lakini ulivumilia wote na mpaka sasa hivi pale ulipoonekana unaomba ukubwa umekuwa mkubwa. Kwa hiyo just try guys, okay? So nashukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na naomba usisahau kusubscribe, like na kushare na marafiki. Pia acha comment kama kuna swali unataka kuuliza ama kuna kipengele unahisi sijakizungumzia ama kuna topic unapenda nizungumzie, basi acha comment hapo chini na mimi sitasita kukujibu. Bye.